kwanza. Nichangamkie tu mbio mbio ya mbao. Sio ni kitu tamu iko sawa. Haya. Mfanyie mawantu. Bro, mimi ni Manu. Na leo naona wasi wote wameja huko. Hawa wote ni customers wako. Leo tunakula matunda kwako. Hata kama tumalize hii stock, tumalize hii stock leo. So ndo maana nataka unichangamkie. Ah, wote ni customers wako hao. Leo tunakula hapa kwako. Aje babake. Eh? Acha akanyange. Onge bao mzima, zuchukue hii. Onge bao mzima basi. Najua hata mkuruki patio mzima. Mm. Kwa kitabu. Unasema aje, una feel aje? Mm. Hata ume feel kama hata ume feel inspired. Yeah. Eh. Unakula nini kwanza? Unakula nini? Maembe. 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 Aya. Aya, melon. Wingine wa melon. Na kijana YouTuber ako hapa. YouTube unaambia watu aje. Ni mandizi tu tunakula. Eh. Na msisahau kusubscribe pale hivyo. Eh. Subscribe. Eh, Lori. Eh. Yes, siku imekuwa aje leo. Imekuwa poa. Eh. Bosha kula matunda. Na sasa huko ni bayana. Bado. Mimi nakula apple. Tamu sana. Apple. Eh, yeye. Green for vegetation. Na ulipe. Apple and day keeps a doctor away. Si kula apple na watermelon na day. Kula zote. Na hiyo melon na day. Keeps maji. Nimekia kuna hii hapa maji. Ati? Kuna hii na kuna apple. Eh. Adapt Adam. Unasema aje? Adapt Adam. Mimi. Unasema aje sasa? Baby, wewe unaweza ingia hapa hapo. Unaweza ingia hapa. Eh. Mimi nimeingia. So guys, tuko hapa hivi place ya fruit. Eh, yeah, tumenunua fruit hapo mekula fruit. Tumesupport. Tumesupport. Eh. Support small businesses. Nilikuwa hapo nikashatu. Very awesome. Eh, Salomon unasema aje? Turn up next time. Yes. Yes. To promote Nakuru. We feel like we feel like I feel very happy. I feel very kind. Oh. Heaven is the goal. Heaven is the goal, my people. Shiba. Derek, unasemaje? Siku imekuaje? Oh my goodness. Dieting. Eh. Chakula. Eh. This thing is sweet bana. Ayo kada ukube. Hoja kula. Na uko nazo huko kwa mdomo. Umefeel aje vet umecome street? I mean me feel poor because you feel like nime give something, nime explore Nakuru na nimeona nimekuwa part of birthday of best ya mine hapa hivi. Anaitwa Teddy. And yeah, random acts of kindness. Yeah. Alafu unaona vile power inakuwa magnetic kwa sababu tunavuta zingine. Wana join mzee. Na ako na sisi, which is really nice. And that's the power of actually doing something mzee. Yeah? Yes. Kijana, birthday boy unasemaje? Eh? Unasemaje? Hata huyu. Kumbe leo ni birthday yako. Nani?
So far so good. I appreciate the experience. I celebrate birthday in a different, in a high note, man. To give back to the society. Yeah. And actually promoting local businesses. Mimi ni Bamba, Manu. Keep it up, bro. Mm-hmm. Safi. Shukran, and then happy birthday, man. They don't return 19 years old. Yeah. At 19. Hello, no, I'm your birthday boy. Yeah. Brain nasema waje give and shall be given to you. So wakati plan kama utakuto join pia, subscribe to the YouTube there. Yeah, and you're gonna find us. Mm-hmm. Yeah. Asante sana. Aya. Unaitwa nani? Umefeel aje leo leo imekuwa? Unaitwa Karen na nimekuwa kwa part of this group leo. At least my place was safe na tumesmile kwa. Yeah, tumefeel kwa kuona sio wengine wamefurahia. Yeah. Mevil kama umemake impact yoyote? Yeah, in full smile manze anajua amenipata wasifa. Thank you. Hakuna hata mimi mwanamke even them around the floor. Nataka nikwe sticky. Federation sana tena sana. We can be able to touch a lot of lives. Talk about God. Yeah. What about you? Yeah. Asante. Kijana, unaitwa nani na umefeel aje leo imekuaje? Unaitwa Bindi. Today imekuwa experience nzuri sana. At least to get to kuona how small businesses in the Philippines are supporting. Last to When Nani? Salome. Eh, leo imekuwa aje kwa mimi? Leo imekuwa kwa sana. To touch people's lives, we hope. To spread the word. Asante sana. Unataka kusema kitu? Yeah, si lazima tu kuwe tajiri. Si lazima kuwe na tajiri. Hata mpaka kumi. Kuja tu mwambeni yake. The little you have is love.
kumi inaweza fanya mtu wa kupima weight a feel. Yeah. Umeona hiyo? Little you have love. Haya, asante. Hey. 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 Hey.